HM, unajua kama nakwambia ni location ya nyimbo yangu mwanaume pesa. Kama unaona wanyama ni live, sio kama ni vitu vya ku edit edit ama nini, unajua Mungu amesaidia mambo yanaenda vizuri, na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa location nilipata pamoja na uongozi wangu Seed Entertainment DR3. Mambo wako nyuma yangu, niko mahali hapa maeneo ya Chemchem. Call me Toto Mama Dula Wani, husband material. Of course, visivyowezekana vinawezekana, studio you will have a good management. See you, see the boy, the attraction. Hala! Boy wani hapa, Toto Mama Dula, usio sasa tumaliza kupiga lunch hapa, tuta lunch tengeze tu location hivyo ni mbango wa kutosha. Na tunashukuru uongozi ambao umetukaribisha pande hizi kufanya mambo yetu ambayo tunafanya kubwa wa Tanzania. Okay, subirie video hivi tu ndogula hapa ni kula 25 sekunde kwa baadaye. Amole kwa mwezi mchukue video na hiyo simu. Mwezi ya mandese, ina foleni. Unanunuaga, mwezi ya sikili ya baresa. Mchana juu wakari kia. Kumbe, hivi vitu angaliwa wakati na shashiba. Hivi vitu mwenyeo tena. Mvitu. Kwa kwa jisi, kwa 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 mara mwisho hizi. Mwisi ya mabogo. So jisi supu. Aja chemisho bwana. Hapa Nyamwezi tupige zetu lunch nini, au sio? Uko na kuna video yangu Diana hapa, P-Boy Msafi, my man dear attraction, na director wangu Seed Boy, au sio? Sasa tunaelekea location kwenda kufanya mambo yetu. Ah, sio. Ya ya. Bab kum. Hala, mwanaume salary. Sasa. Jama pick. Hala, hapa ni chumba namba 5 ambapo tumekuwa sisi, au sio? Naenda kufanya video yetu location ya kwanza ambapo tukifanyia video yangu na mrembo wangu Queen Diana, au sio? Watu ingia inside kwa wale ni karibu. Kama mbele ya mbele. Mamu. Hala hala. Mwanaume pesa. Taking the pool shots, we are now head to the game drive room.